Jumatatu iliyopita. Hivyo ndivyo hali ilivyo katika eneo la Mathare kwa sasa. Hassan Mugambi atakuwa eneo la Kibra, atakuwa anatueleza mengi maeneo yale. Ben Kirui kwa maeneo ya Kawangware, huku kina Brenda Wanga na kina Chemu Taigoni pia vile bloka wasemu tofauti tofauti katika mji wa Nairobi, ili kuangazia kile ambacho kinaendelea ikija katika swala zima la maandamano yanayofanyika katika siku hii ya leo. Labda pene kwa sasa nishapewaidhi ni kwamba tuzungumze na wageni waliofika studioni, na nitaanza moja kwa moja kwa Joseph Kamau. Karibu kufika studioni, na nitaka kupata tu labda pengine maoni yako tu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, kiliendelea Jumatatu na leo Alhamisi. Ukiangalia serikali imesema maandamano yapaswa kufanyika kwa sababu hayakidhi zile sheria zilizopo, lakini leo ukiangalia ni ishara kwamba yatafanyika. Nini ambacho unacha kusema kwa wananchi na serikali kwa jumla? Sema kwanza, tulipoteza opportunity ya kufanya hii maandamano peacefully. Hiyo tulipoteza. We had a day ya kufanya hivyo. Lakini sasa maneno ni kama imeingia, sasa imekuwa a lot of problems because hiyo tumepoteza. Lakini tutazungumuza, tuseme hiyo peaceful demonstration ingefanyika namna gani na ni pahali gani tulipoteza hiyo mwelekeo ya kwa sababu ni vizuri watu wafanye demonstration. Hiyo ni stress, lazima utoe hiyo, lazima una vent mambo yako na serikali na polisi wanakubalia hiyo maneno, lakini iko pahali ilifika. Sasa hiyo ni kama tumeipoteza, na tutaongea ni kwa nini hiyo imepotea. Sema kitu George Msamala, kitu ukimsikia anasema kwamba tulipoteza fursa ya kuwa na maandamano ya amani mahali tulipo, tumeingia maeneo ambalo hatuwezi kupata maandamano ya amani. Na ukiangalia upande unaoshinikiza maandamano, nasema wao wanatekeleza amani, polisi wakabilia na wale wauni ambao wanateka advantage yale maandamano ya amani. Kila mtu anaamini kwamba yuko sawa. Nani ambaye hayuko sawa, George Msamani? Kwa kweli nikimuunga mkono bwana Kamau ni kwamba tulikuwa na ile opportunity ya kufanya maandamano ya amani. Manake ukiangazia katiba ya Kenya inaruhusu wananchi kufanya maandamano ilmuradi tu yale maandamano yawe ni ya amani na lazima yazingatie vipenge fulani vya sheria. Lakini jambo ambalo imelete hali ya sintofahamu ambayo tunashuhudia hivi sasa ni jinsi vile serikali ilivyo kabiliana na hili jambo la maandamano. Manake kabla maandamano yenyewe hayajafanyika, hakukuwa kuna uelewano kwa upande wa serikali na upande wa upinzani kwamba haya maandamano yatafanywa vipi. Manake kipengele 37 cha sheria ya Kenya kinasema ya kwamba maafisa wa polisi, ile Public Order Act, ni kwamba wale ambao wanapanga haya maandamano ni lazima waende wafahamishe OCS wa kituo cha polisi ambacho wao wanatarajia kufanya yale maandamano. Na sababu ya kumfahamisha si kwamba wanamuomba ruksa, la asha, sababu ni kwamba ni yeye anahusika na usalama wa waandamanaji. Kwa hivyo ni lazima afahamishwe na wakubaliane kwa msingi upi ambayo haya yale maandamano yatafanyika. Lakini kabla hatujafikia hatua hiyo, serikali kupitia kwa waziri na inspekta generali ilitangaza na kusema kwamba imepiga yale maandamano marufuku. Kwa hivyo wao ni kana kwamba walikuwa wanaweka kuni katika ule moto. Manake hao wanasema ni haki yetu ya kikatiba, ilhali serikali nasema la, hakuna maandamano ambayo yatafanyika. Nafikiri hiyo ndio ile fursa ambayo bwana Kamau hapa anasema tuliipoteza. Na hivi sasa kubadilisha mambo yao tofauti kidogo itakuwa na changamoto zake. Na mtazamaji, nafikiri hivyo ndivyo ambao anavyozungumza bwana George Msamali. Kumbuka pia tutakuwa tunakuonesha picha za moja kwa moja jinsi mambo yanavyoendelea ili wageni wangu pia waone. Naona kwamba vijana wameweza kukamatwa eneo la Mathare. Ni wale maafisa ambao wamejaribu kushuka chini kabisa kule ili kukabiliana na wale ambao wanaamini kwa kuwatatiza amani. Pamekuwa na vuta ni kuvute, rushiana mawe hapa na pale, lakini kwa hivi sasa kuna mmoja ambaye amekamatwa na bila shaka anapelekwa moja kwa moja mahali gari lilipo, alafu tutajua zaidi kitakachojiri baadaye, lakini hivyo ndivyo hali ilivyo. Na Brigadier Mstaff, tuje katika ile swala ambalo tumekuwa tukilizungumza ndugu yangu Ahmed, kwamba anachosema George Msamali katika hapa tulipo ni kwamba kila mmoja anaamini yuko sawa. Wanaofanya maandamano wanasema tuko sawa, hatujavunja sheria, ile hali ukiangalia serikali inasema kwamba mmevunja sheria na hayo maandamano yapaswa kufanywa. Sasa tuko katika njia panda, ile hali mambo bado yanaendelea. Sheria hapa imevunjwa, Ahmed, ama sheria haijavunjwa? Asante sana Rashid, na ukweli ni kwamba tuanzie mwanzo kwanza, mwanzo wa mambo ya maandamano ama kukusanyika kwa amani
ambaye ni haki ya kibinadamu ya kila mtu, haki ya kila mtu, na kwamba ukiwa una haja unastahili kwenda kufanya haya maandamano. Sheria ya Kenya inasema kwamba kabla ya kufanya maandamano hayo inafaa kwanza ujulishe wale ambao wako na polisi ama serikali, ndio iweze kuwa ya kwamba ifanye kwa njia ambayo kuelewana, ufanye maandamano yako pia upande mwingine serikali kupatie ulinzi wa kutosha uweze kufanya haya. Hapa kwetu shida ni kwamba kwa leo ni kwamba tuna wale ambao wako na maandamano na pia kuna serikali ambao hawajaongea. Kama wangeza kuongea haya maneno yangeweza kutatizwa, lakini mpaka sasa hawajaongea, na nafikiri ingefaa kwa wakati wake kama wangeongea ili tuweze kuona ya kwamba haya maandamano yanafanywa kwa njia ya amani. Njia ya amani. Na mtuje katika swala moja sasa hivi ambapo nitakuleta bwana Joseph Kamau, labda pengine ni kuregeshe katika vazi kwa kulivaa wakati wa kazi yako. Tunasema kwamba maandamano yanapokuwa yanafanyika na yale mipango ambayo inapangwa, serikali huwa inajua, maana yake ina vitengo kama kile ambacho kuna kishikilia wakati wa nyuma, ambapo huwa mnapata zile taarifa mapema kujua eneo gani patakuwa na vurugu, eneo gani patakuwa na hivi, alafu mnaisaidia serikali kupitia kwa Inspekta Jenerali Mkuu wa Polisi na Wizara ya Usalama kuhakikisha kwamba yale maeneo yatalindwa. Hivyo ndivyo huwa inafanyika, ama huwa nyinyi mnaingilia vipi kusaidia haya masuala ya maandamano kwa upelelezi wenu? Inafanyika Rashid kwa sababu ya iko intelligence. Kila mtu anajua iko maandamano itafanyika pahali. Hiyo ikipatikana iko vitu zingine lazima zifanywe. Na hiyo kitu ni kujua hii maandamano itakuwa wapi. Na hiyo pahali iko namna gani? Criminality ya hiyo area iko namna gani? Ni watu gani?